Hatimaye sasa ni kwenye episode ya 11. Game of Love inaendelea. Karibu sana, niko na wewe Mr. Informer. Tuendelee tuangalie. Sasa itakuwa vipi? Binti Lokhei, utakumbuka wakati alikuwa anarudi na baisikeli yake wakati ule. Palikuwa na mawindo kule porini ya vampire. Roy pamoja na George walikuwa wanamtafuta TX. Je, walimnasa au ilikuwaje? Sasa huu utakuwa ndio muendelezo wenyewe. Karibu sana. Binti alikuwa anaendelea, hana hili wala lile. Mara kidogo Roy huyo hapa. Basi Roy alifanya kitu chap kidogo kumuai mwanamama huyu. Kama jinsi unavyomuona huyu mwanadada, huyu sio binadamu. Huyu ni mbweha katika umbo la binadamu. Basi Roy anamuuliza, wewe unataka nini? Na yeye sasa anamuuliza, kwani wewe ni vampire? Mimi sinaga noma na binadamu bona. Lakini tu nilikuwa nimemtamani yule dada tu. Alafu pia nilinusa kama harufu yako kwenye mwili wake. Vipi? Namtafuta jamaa mmoja anaitwa George. Utakuwa unafahamiana naye? Sasa mwamba akawa anaondoka. Na kuomba tafadhali, usiniache basi. Kuna kifungo chake hiki hapa nilikuwa nataka kumpatia. Yaani ni muhimu sana kwangu George. Nimemtafuta kwa zaidi ya miaka 200. Nimeshazunguka kila mahala lakini sijampata. Sijui kama nitamuona tena. Na kuomba basi nisaidie. Jamaa akamwambia, nafikiri nimemuona Alaska miaka michache hivi iliyopita. Basi binti kashukuru kweli kweli. Usijali, atarudi muda sio mrefu. Relax. Kumbe Lokhei tayari alikuwa ameshafika nyumbani kwa Roy na George. Wewe nenda jikoni, andaa chakula kabisa. Nyewe wawili mnapenda kula pamoja na kufanya kazi za chuo. Roy sasa na yeye leo ana kitu cha kumtania mwamba. Nilijua tu, nilijua mimi. Sasa ukamjibu vipi? Nini, kwanza mlivyokutana mlikuwa mnaongelea nini? Na ni kwa nini alikuwa anakufuata? Vipi, mbona kama unaogopa? Siogopi bwana. Lakini inaonekana amepambana na kutafuta. Sasa inabidi uniambie nini kinaendelea. Nini kilitokea baina yenu nyewe wawili? Mimi bana napendaga madem tu wa kibinadamu tu. Wanawake kama hao, mamboya hao, mimi sinaga muda nao. Sasa kama utaniambia, sitokusaidia wala nini. Libidi mwana awe mpole, akaanza sasa kumweleza. It's a nightmare. Akamwambia mzee, inatisha. Yani ni mbaya kwa ufupi. Basi picha linaanzia hapo. Karibu sana Mr. Informer, niko pamoja na wewe. Kama ambavyo unaweza kuona, hiyo ndio Game of Love yenyewe. Wakati huu basi na kukumbusha, pita katika channel ya YouTube hapo chini. Kuna sehemu ya kusubscribe, ubonyeza subscribe. Na wakati huu tutaendelea taratibu taratibu kusogea episode baada ya episode. Sasa hii itakuwa ni chapter ya tatu, nikikupatia ufafanuzi wa kila kitu jinsi ambavyo kilikuwa kinaendelea. Roy sasa anamuelezea Roy anamuelezea jinsi ambavyo, George anamuelezea Roy jinsi ambavyo ilikuwa. Kwamba siku moja alikuwa anapita pita porini, akamkuta huyo mbweha amenaswa na mtego pale chini. Anasema nilimwona ni demu fulani hivi mkali nini. Na sikumwona kama ana shida yoyote. Lakini kuna baadhi ya vitu vilinifanya nikamchukia mimi. Ana harufu fulani hivi mbaya sana. Yani sikwambi uongo. Ilibidi niondoke. Yani harufu yake kukaa pale ni kazi mzee. Halafu mimi nilijua kama nikimwacha vile hata nitafuta tena. Nashangaa kusikia kama miaka yote 200 bado ananitafuta tu. Kwa kweli najisikia hata hovyo kabisa kujua kama ananitafuta. Kwanza ananitafutia nini? Kwa nini akati tamaa miaka yote hiyo? Hebu subiri kidogo. Huyo mwanamke yuko wapi kwanza? Nimemwambia umeenda Alaska. I love you. Ah, brother, umetisha na kupenda sana brother. Halafu vipi wakati unamfukuza TX? Iliishia wapi? Nimemfukuza kidogo tu. Halafu akanipotea. Lakini sasa hivi nasikia harufu nyingine kabisa ya demu wako.
Mwamba ikabidi sasa aelekee jikoni. Mtoto wa kike Lockhey yuko pale anapika msosi. Jana nilipata sehemu fulani nzuri sana. Kwa hiyo nimefanya mambo fulani nafikiri tutaanza kuitumia. Kitu ambacho kilikuwa kinamfurahisha Rohi kuhusu au Lockhey, basi binti alikuwa anajitahidi sana katika masomo. Anamwambia hiyo ni supu ya samaki. Mama yangu ameniagiza nikuletee. Mama yangu anapenda sana supu ya samaki. Akikutengenezea utaipenda. Na nina imani utaipenda ukiinywa pia. Akamwambia basi umshukuru mama yako kwa niaba yangu. Lakini siku nyingine ukionana naye, usije ukaanza kumsifia supu yako nzuri sijui nini, ataanza kukuletea supu kila siku. Mara ya mwisho tulivyowahi kumsifia wakati fulani kwa kupika mboga nzuri za majani, tulijikuta tunakula wiki nzima mboga za majani. Maisha yao ilikuwa ni hayo. Binti alikuwa na uwezo kwenda kwa kina Roy, akasoma mpaka mida ya usiku kabisa, na mambo ilikuwa safi tu pasipo kujua kwamba hao majamaa wawili sio binadamu. Jamani, nimesoma leo kwa muda mrefu, nafikiri sasa nitakuwa nimefanya homework yangu na kila kitu kimekaa sawa. Shikaji akawa amemletea sasa kama package fulani. Akamwambia naona ndani ya siku tatu vitu vitaharibika kwenye friji yako. Kwa hiyo naomba uchukue hivyo uende navyo. Usipoteze muda. Asante sana. Nimekubali ofa yako. Vipi? Utapenda kunywa hii? Sasa nitakupeleka nyumbani. Mbona kuna haja? Hata hivyo saizi nafikiri bado kuna uwezekano wa kupata basi. Oilen leo ana furaha kinoma, ananiambia oya, nimekuja kujumuika na nyinyi, leo ndo siku yangu ya kwanza. Dojo lao liko sawa kabisa. Hapa ndio pale ambapo walikuta madam damu ya panya na nini. Basi mazoezi yakaanza. Kila kitu kilikuwa sawa sana. Kila mtu anafanya mazoezi na nini, uchangamfu wa kutosha. Wako tayari kujipanga kwa ajili ya mashindano ya dojo ambayo yatafanyika mara moja tu katika finali zake mwaka huu pale chuoni kwao. Oya, na haraka kinoma. Inabidi niende kidogo supermarket kwa ajili ya manunuzi. Vipi lakini hujasahau kulifanya homework yako? Labda wahi ukafanya jambo. Basi unaweza kuona binti akaondoka akichomoka faster. Hii ndio basikeli yake ambayo anaitumia. Sasa akiwa amefika nyumbani pia kama kawaida yake, unaweza kuona vitu ambavyo alinunuliwa na Roy. Anapovitazama anamkumbuka Roy. Akaingia jikoni kama kawaida yake. Binti fulani hivi anapenda kupika. Ndio maana unamwona yuko jikoni pale anafanya mambo. Basi alikuwa anajisikia hali fulani naweza kusema ya upweke kidogo kutokana na kwamba wakati huu yuko mwenyewe. Upande wa pili napo tunamwona Roy akifanya mambo na nini, anapata wine taratibu pale. Maisha yake sio ya njaa njaa. Unaweza kuona chupa za kutosha za wine na nini. Basi akiwa anamwaza binti akawa anajisikia upweke sana. Basi wakati huu akiwa ametengeneza plate mbili, mshikaji wake anarudi anamwambia, ulijuaje narudi saizi mpaka umeniandalia na mimi sahani ili tuweze kula pamoja? Kumbe yeye sasa alikuwa ni kama anamaanisha wakati wowote anapokuwa anapika basi na Roy naye anakuwa hayuko mbali. Mambo kama hayo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Basi wakati huu ilikuwa ni siku sasa kama kawaida ya kukaa pale darasani na kujifunza yale ambayo basi yanakusudiwa wao endelee kuyapata. Akaja profesa kama kawaida. Lohelam, chale. Sasa yeye ndo wa kwanza kuitwa mbele. Lohelam, njoo mbele. Sijui leo atakuwa amepata msala gani tena. Chale. Haya, njoo mbele. Binti alienda mnyonge kulikweli akitazama profesa sura kaikaza. Anamwambia assignment ya mwisho ambayo nimekuona umefanya na Roy umeifanya vizuri sana. Nafikiri sasa wewe unaanza kuwa mfano bora hapa chuoni. Vizuri sana. Leo alisifiwa bwana, alisifiwa. Thank you for back. Akamwambia profesa asante sana. Yoga, mimi sina ubaguzi katika masuala ya masomo. Hiyo ndio sheria yangu mimi. Ikiwa unaonekana una uwezo, nitakusifia.
Na ninafikiri mimi pia nastahili kupewa tuzo ya kuwa profesa bora hapa chuoni.